Kama inavyojulikana kwamba hii ni shule ya watoto wenye mahitaji maalum, tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wiki moja tulikaa na wananchi kwa maana ya kwamba tuwe na uelewa wa pamoja kuhusiana na mradi ambao unaenda kuanza kwenye eneo hili. Wananchi walipokea, lakini uelewa haukuwa mzuri sana. Hapa unapowaona wananchi hawa ni wananchi pengine wengi hawakuwepo kwenye huo mkutano, lakini wapo ambao walikuwepo kwenye huo mkutano. Kwa niombe tu sasa, kwa maana ya mradi ulioanza, mradi wa serikali hauwezi kusimamishwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi naamini hautaanza kwa pamoja maeneo yote. Niombe kwa niaba ya wananchi kwamba utakapokuwa unatekelezwa huu mradi, niombe sehemu zingine za pembeni, Mkuu wa Mkoa, ili wananchi waendelee kupata riziki ambayo walikuwa wanajipatia siku zote, kutokana na eneo hili lilivyo ni mkoa mzima wa Mbeya wanalima huku. Kwa hiyo niombe tu Mkuu wa Mkoa, kama ikikupendeza, ili wananchi ambao wanakuwa nje ya huu mradi unaoendelea waendelee kulima. Ni wasimamizi wa huu mradi kama ulivyotambulishwa kwenye barua ni Mbeya DC. Kwa maana ya mkurugenzi Mbeya DC na watu wake watafanya kazi kubwa ya kusimamia mradi huu. Na naamini juu ya maelekezo yako utakayotoa leo, tutaendelea kufanya kazi pamoja kusimamia na kufuatilia kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbeya, ambalo tulilitoa la kuanza ujenzi wa shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo wenye mahitaji maalum wa mkoa wa Mbeya, na hii shule sio ya mkoa huu peke yake. Watapima wale ambao wanapima kwa mujibu wa msajili wa hazina, ofisi ya Wizara ya Fedha. Lakini nilichowaambia wale wananchi ambao wako huku wamejenga vibanda vyao, tuwajue kina nani. Tumeelewana eh? Tukishawajua wale ambao wapo, kwa sababu wengine wao wanaoendelea kulima huko waendelee tu kulima, kwa sababu wanalima, sio kama ni kwamba wanalima sio wanajenga, si ndivyo jamani? Si mnalima? Si mnalima? Nyewe limeni tu. Tumeelewana jamani eh? Limeni, msiogope. Wengine hapa wamechanganyika sema sasa hapa jamani mashamba tutakuwa hatuna sijui nini. Hakuna mtu wa kufukuzwa hapa, sijui nenda kalime wapi. Wewe lima tu. Ila tu eneo ile ambalo tunajenga shule, kwa kweli mtatusamee, ili tutaweka shule hapa, na naomba nyewe mwe walinzi sasa wa hii shule. Ope mkasema kwamba yani kuanzia leo hapa ndio tumenyang'anywa maeneo. Hapana. Mheshimiwa Diwani, watu wako hawa wataendelea kulima tu. Hakuna mtu anaweza kuja kujenga leo majengo. Mimi nimeona huko watu wamelima mahindi huku, sio mchezo. Aisee, hongereni sana. Nilikuwa sijafika huko. Kumbe Mbeya watu wanalima hivi. Aisee, mnaupiga mwingi sana. Sasa swala kubwa hapa ni eneo hili dogo ambalo tunajenga shule. Sasa mvumilie. Hapa ka eneo kadogo haka, sisi tutajenga shule kidogo kidogo ili tuweze, watoto wetu wanashindwa, wamefichwa majumbani, wanashindwa kusoma, wanashindwa kutimiza ndoto zao, na wana ulemavu. Mwingine ana ulemavu wa ngozi, mwingine ana ulemavu wa viungo, mwingine ana ulemavu wa ngozi na kadhalika, na mwingine haoni, na mwingine hasikii. Lakini tukaona kwamba kama mkoa wa Mbeya, kwa niaba ya halmashauri zote, tujenge shule moja ambayo shule hiyo itakuwa ya mfano, na tutaijenga. Na niwahakikishieni kwamba nyewe wananchi, wala hayupo mtu atakao wanyanyasa. Sisi tupo kama viongozi wenu, hatuna shida. Sawa? Mmenielewa? Kama mmenielewa basi mjipigie makofi mengi sana. Lakini jambo lingine, kwa ujenzi huu hatutaki usimame. Mtu ambaye atakwamisha ujenzi huu hatutamvumilia. Maana yake kuna wengine, ndugu zangu, ni wananchi wamekuwa tukianza ujenzi wanasema huu si ujenzi wa... Mimi nimeshakabidhi Mbeya vijijini. Pesa zote zitaletwa Mbeya vijijini.
na ujenzi lazima ukamilike, na kukamilika kwake lazima wananchi wa hapa pamoja na halmashauri ya Mbeya vijijini tuungane kwa pamoja. Lakini jambo la mwisho pia nisisitize, asitokee mtu mwingine akaja huku akaanza kuwaumiza hawa wananchi, hatutamvumilia. Tumeelewana? Mmenisikia? Ila naomba tu mwe walinzi hapa. Yaani msipokuwa walinzi kwa kweli hatutaelewana.